Asanteni, karibuni sana kwa video yetu ya leo. Leo tunaendelea na elements in HTML na tunaangazia inline level elements. Last video tulisoma juu ya block level elements in HTML. Inline element ni element ambazo zinachukua ule upana wa content. Kwa hivyo size ya ile inline element ina depend na ile content ambayo unataka kuweka ile inline ama ile element pale. Hizi element hazianzishwi na new line. Kwa hivyo hakuna new line, haziendi kwa new line, zinawekwa ndani ya element zingine, zinawekwa ndani ya block level element. Kwa hivyo inline element zinatumika na element zingine. Inline elements zinachukuanga nafasi ambayo inahitajika. Hapa tunaona example ya inline element ambazo zinatumika sana sana. Kuna A, kuna tag ya B, kuna strong, kuna span, kuna code, kuna input. Hizi tags tutazisoma baadaye moja kwa moja. So tutafanya kuzitumia zingine na hizo zingine tutazisoma baadaye tukiendelea. Kama hii hapa B inamaanisha bold. Kwa hivyo tutatumia bold, strong, tutaimake ikuwe strong like that. This one when you want to put image, imeandikwa image ni ya image. So tukianza kutengeneza image tutatumia hii tag na tutaongea mengi juu ya hizi tags tukizitumia katika kucreate our page. Tutaenda kwa Visual Studio Code tuongeze inline element katika block element. Last video tulitengeneza hizi tags. Hii hapa ni heading 1 na kuna paragraph na kuna division. Kwa hivyo hapa kwa paragraph tutaongeza strong. Kwa hivyo tutaweka strong hapa, tuweke tag ya strong na closing tag. Alafu tuicopy. Tunataka hapa tuiweke hapa. Tulikuwa tumeandika block level element. Hivyo tuna change hii block to inline. Ndio inline ikuwe strong. Inline level element. Alafu hapa kwa heading 1 tuiweke bold. Hivyo tutaweka B. Alafu tutoe hii closing tag hapa. Ndio ikuwe katikati ya content. Kwa hivyo hapa tumeweka B which means bold na hapa tukaweka strong so that inline ikuwe strong na my heading ikuwe in bold. We save our tag, Control S ama unaenda file alafu unaenda save. Then unaenda penye umesave una double click. Sisi tulikuwa tumesave hapa kwa desktop, kwa hivyo tuna double click. Ikiwa huwezi double click una right click na una open. Katika hii page tumeweka inline ikakuwa strong. Kukuwa strong ni kumaanisha ni important. Kwa hivyo hizi text zingine ni za kawaida. Hii the word inline iko strong, meaning that ina change in appearance kuonesha this is an important word. Alafu my heading imekuwa bold. Unaona imekuwa bigger na the text look bold. So we have changed this, my heading ikakuwa bold. So inline elements zinatumikanga ndani ya block element. So hapa ni block element tulitengeneza last video. Alafu ndani tukaweka nini? Inline element. Katika Visual Studio Code tumeenda tukaweka inline ikakuwa strong na tukaweka my heading ikakuwa nini? Bold. So ukumbuke kuweka tags vizuri ndio uweze kupata the correct output. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mkumbuke kulike hii video na msubscribe kwa hii channel.